Mama Zamzam. Naam. Assalamu alaikum and good morning to you, Mama. Wa alaikum salam. Good morning, my brother. How are you doing? Fine, thank you. This is Breakfast Vibe Blue Radio. You are live on air, Mama Zamzam. Oh, I'm truly humble. Thank you. Asante sana. We are calling you this morning. Naam. To wish you a happy Mother's Day. Thank you. Wewe ni mama wa nguvu tena sana. Asante sana. Tunajikakamua, tunapambana, tunajituma watoto wetu wawe na ustawi katika maisha. Kweli kabisa. Naam. Asante sana kwa kushikilia Mombasa. Naam. Na sisi kama wana Blue Radio na wana Mombasa pia tunasema asante sana for being the wonderful women rep in Mombasa. Thank you so much. Na nitajikakamua nichape kazi paka Mombasa ingare, inshallah. Piga kazi mama, na karibu nitakuwa tunakuita studio tuzungumze masuala mawili matatu. Asante sana. Asante ndugu yangu. Happy Mother's Day. Thank you my son. Thank you so much mama. Okay. Okay, bye. Good day.